Ikiwa ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, na hii leo tuna taarifa muhimu kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club. Tunafahamu ya kwamba tuna mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya tarehe 28 siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi yetu itakuwa ni saa 10 kamili jioni katika uwanja huo, na tayari wageni wetu kwa maana ya Gaborone United wameshawasili Tanzania. Wamewasili alfajiri ya leo kwa ajili ya kuja kushiriki katika mchezo huu. Mambo yote yamekwenda vizuri katika kuwasili kwao, na watafanya mazoezi leo jioni, watafanya tena mazoezi kesho, na Jumapili tukiamka salama itakuwa ndio siku ya mchezo wetu wa marudiano sisi dhidi ya wao. Katika mchezo huu utachezeshwa na waamuzi kutoka nchini Niger, na wao wako njiani kuwasili nchini Tanzania. Waamuzi ambao watachezesha mchezo huo ni Mohamed Ali Musa ambaye ni mwamuzi wa katikati kutoka Niger, lakini vile vile mwamuzi msaidizi namba 1 ni Abubakar Athumani vile vile kutoka Niger. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni bwana Abdullahi Ada Tanu kutoka Niger, na mwamuzi msaidizi namba 4 ama 4th official atakuwa ni Musa Ahmadu naye vile vile kutoka Niger, na match commissioner ni Mohamed Mumin Ali kutoka Djibouti. Hiyo ndiyo safu ya maafisa ama waamuzi ambao watachezesha mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Kimeingia kambini jana mara baada ya mchezo dhidi ya Gaborone United, moja kwa moja baada ya mchezo dhidi ya Fountain Gate, moja kwa moja wachezaji wakarejea kambini Mbweni kwa ajili ya kuanza programu ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu huu wa Jumapili. Wachezaji wetu wote ambao wamecheza mchezo wa jana wa ligi kuu ya NBC wote wako timamu, hakuna yote ambaye alipata majeraha. Na kwa kusema hivyo manake ni kwamba majeruhi ambao bado tuko nao mpaka hivi sasa na wataukosa mchezo wa Jumapili ni Mohamed Bajaber pamoja na Abdulrazak Hamza, na hao ndio pekee ambao ni mpaka sasa majeruhi, lakini wengine wote waliosalia wako vizuri na wako tayari kwenda kuitumikia Simba katika mchezo wetu wa Jumapili wa ligi mabingwa barani Afrika. Katika mchezo huu tumepokea maelekezo, tumepokea barua kutoka shirikisho la kandanda nchini kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika CAF la kutupa adhabu Simba Sports Club ya kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Taarifa hizi zimezungumzwa kwa muda mrefu, lakini hii leo niko hapa kuwathibitishia waandishi wa habari na kuwatangazia wanasimba ya kwamba mechi yetu dhidi ya Gaborone United mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani, ikiwa ni kuitumikia adhabu ambayo tumepewa na CAF. Msimu uliomalizika wa mashindano ya kimataifa tulipata adhabu ama tulipewa adhabu ya kufungiwa mashabiki wasiingie uwanjani kwenye mechi yetu dhidi ya Constantine, na hii ni baada ya kutokea vurugu kwenye mechi yetu dhidi ya Sfaxien. Na CAF waliweka wazi kwamba tumefungiwa mechi moja dhidi ya Constantine, lakini endapo kosa hilo likijirudia tena ndani ya kipindi cha miezi 12 tutafungiwa tena mechi nyingine. Kwa tulikuwa tumefungiwa mechi 2 kwa moja. Adhabu ya kwanza ilikuwa ni kutoingiza mashabiki kwenye mechi ya Constantine, lakini endapo tungerudia kosa jingine kama lile tungefungiwa tena mechi inayofuata. Bahati mbaya, baada ya kuitumikia adhabu ile dhidi ya Constantine, mechi iliyofuata dhidi ya Al Masry tukafanya tena kosa nyingine, na hivyo adhabu yake imekuja kutoka sasa, na adhabu hiyo
tutakosa mashabiki katika mechi yetu dhidi ya Gaborone United. Nini kilifanyika ama nini kilitokea katika mchezo ule dhidi ya Al Masry? Wakati mechi inaendelea, lakini vile vile majukwaani tuliwasha zile smoke bombs, wote tunazifahamu, nyekundu fulani zile huwa tunaziwasha mechi zinapokuwa zinaendelea. Makosa hayo mawili yametuweka matatizoni na tumepewa adhabu ya kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Lakini haijaishia tu kwenye adhabu hiyo, imekwenda sambamba na faini ya $50,000 sawa na shilingi $120 fulani hivi kwa kosa hilo ambalo tumelifanya. Sasa basi, rai yangu ni moja kwa mashabiki wa Simba, ambao hii ni maagizo kutoka kwa viongozi wa Simba Sports Club. Ndani ya kipindi cha muda mfupi tumeathirika mara 2 kucheza mechi bila mashabiki. Kwetu hili Simba Sports ni pigo kubwa kweli kweli, na ni adhabu kali iumizayo. Lakini hii tunaweza tukaepukana nayo sisi mashabiki wa Simba kama tukiamua kurejea kwenye misingi yetu halisi ya ushabiki wetu ambao tumeuzoea. Nichukue nafasi hii kuwahasa, kuwaomba na kuwaonya mashabiki wa Simba tuachane na vitendo vya vurugu, kwa sababu vinatuathiri klabu yetu moja kwa moja. Kwanza, tunakosa nafasi ya kwenda kuiangalia Simba kwenye mechi muhimu kama hii dhidi ya Gaborone. Kila mmoja alijua mchezo dhidi ya Gaborone pale Botswana, mechi haikuwa nyepesi kwa upande wetu, ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Hasa kipindi cha pili wapinzani wetu walitupelekea moto kweli kweli. Sasa mechi ya marudiano, mechi ya nyumbani, unahitaji faida ya kuwa nyumbani na faida ya mashabiki wako, ili kuweza kuwa overcome mashabiki wako, kuwa overcome wapinzani wako. Unakwenda kucheza mechi hiyo muhimu bila ya mashabiki wako. Unaweza kuona ni pengo kiasi gani, lakini ina faida kubwa kweli kweli kwa mpinzani wetu ambaye tunakwenda kukutana naye. Kwa hiyo tayari tumejikaanga wana Simba na mafuta yetu wenyewe kwa vitendo vya dakika chache mno ambavyo tumevifanya kwenye mchezo dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo rai yangu wana Simba, kwanza hili lianze, mpinzani wetu ajione na yeye yuko nyumbani kwao, acheze bila pressure ya majukwani, tunajikaba wenyewe. Kwa hiyo rai yangu mashabiki wa Simba, mara nyingi huwa tunamshangilia mtu anayevamia pitch, huwa tunamuona shujaa, hasa pale anapokuwa anawakwepa walinzi anakimbia, tunamfurahia, tunamuona amefanya kitendo cha kishujaa. Kiuhalisia ni kwamba anafanya kitendo cha hovyo ambacho kinakuja kuiathiri klabu yetu, na mfano wake ni huu ambao tunauona hii leo. Kwa hiyo hawa watu ambao wanavamia uwanjani, wanavamia kwenye pitch, ni watu ambao sisi mashabiki wa Simba kwanza tunapaswa kuwadhibiti majukwaani, lakini vile vile walinzi wa uwanjani kwa maana ya stewards tunatakiwa kuongeza umakini. Haiwezekani mtu mpaka anatoka juu, anashuka, anaingia mpaka uwanjani bila kuonekana ama kuzuiliwa. Juzi mechi ya Ngao, yani amekuja tu kuonekana shabiki ameshafika uwanjani, kampata Kibu, kamkumbatia, kaenda kwa Roshine kamkumbatia, alafu baadaye ndio stewards wanaingia na kuanza kumkimbiza. Ametoka wapi huyo mtu kuonekana mpaka anafika uwanjani? Tafsiri yake ni kwamba hatukufanya kazi yetu ipasavyo ya ulinzi, ya kuangalia wale watu majukwaani mpaka ameshuka na ameingia. Kwa hiyo hatuko hapa kulaumiana, lakini tuko hapa kukumbushana kila mtu atimize majukumu yake uwanjani, ili kuiepusha klabu kuingia kwenye hasara ya namna hii. Hapa tunapata hasara 3. Hasara ya kwanza ni kucheza mechi bila mashabiki. Hili ni pigo kubwa kweli kweli kwetu sisi. Hasara ya pili, tunakosa mapato ambayo tungeyapata
kutokana na tiketi ambazo watu wangeingilia uwanjani, na hasara ya tatu ni kwenda kulipa dola 50,000 kama faini kutokana na kosa hili ambalo tumelifanya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuanzisha kampeni wana Simba ya